mtakopata utajiri ukiwa mpara utapikiwa tangawizi, utafugiwa majini, utalogwa aki ya Mungu, mna rangi utacha kuona mimi. Na kueleza ifisi kwa sababu sikwambia ukioa mnyaturu mzee utalishwa punda mpaka ufariki. Na mlenda hata nyunyusia hapo juu ya wali huo. Si ndiye? Unakimbilia kwa kuoa msaramo mzee. Msaramo ikifika jioni ni kujikodoro mzee. Anakuacha maharage hapo ndani na yanangulia ajui umekula ujala, ni bera la pepeo konja ifi mimi. Na kusa